Kana. Sasa mimi niko hapa. Nitaamua kila kitu nitaamua. Mpaka Kenya itabadilika. Sina namna hiyo. Mimi sijachaguliwa kupigiwa makofi. Mimi nimechaguliwa kubadilisha Kenya. So wale mnatafuta makofi endeleeni na makofi. Sisi ambao tunataka kubadilisha Kenya, wacha tubadilishe Kenya. Makofi yetu itapatikana mbinguni ama itapatikana hapo mbele mkiona vile Kenya imebadilika. Sina namna hiyo. Wakaza vije poroni. So koine bundi kwa mmoja juu kai kwa gasa na ntumba. Awasa. Kuma kwa gasa kukwege. Sima obwa nengi unyo leja wa ini. Kakile kwa liyao lo, kakile kwa liyao lo. Mwoyan tienta ni guru. Piga la kecha mingi nule kibendi. Kawa mchumbe na wakura ni kenshikta manang muti. Kyo riri ole maae gini ki magat kiai kwa mchumbe. Magiae. Niki wa mchumbe magiae kwa nyole. Nenguni ya kutunguni. Kuma niki kwa temena. Onameni. Kuma atari kenshik muti on. Nyo namno manasin muti on. Agolein katakijenye numuni.